Mke wa ndugu yangu ambaye aliuawa jana, tulipokea ujumbe jana karibu saa moja unusu ya kwamba yeye amekufa kwa kupigwa risasi na mmoja wa askari ambaye wanafanya hapa pamoja na ndugu yangu. Na tumeamkia leo asubuhi tukaambiwa ya kwamba walikuwa na mzozano kati yao na mchumba wake, anake tunaambiwa kuna mke ako nyumbani na huyu alikuwa mchumba wake. Na kwa hali ya hiyo msosano, alienda kasini, akarudi jioni, akasema anakuja kufaa nguo ya baridi, na kufika hapa kumbe ndiye alikuwa anakuja kuchukua maisha ya wale wengine. Nilikuwa kazini usiku, ndiyo nikapikiwa simu, kijana yangu amejiua. Sasa hata sikukuwa na habari, ameua tena watu wengine wawili. So baada ya mimi kukuja, kufika kwa polisi ya Lang'ata, ndiye nikaambiwa aliua wamama wawili. Mmoja ni wa rafiki yake askari na mwingine ni rafiki yake. Kwa hivyo hatuelewi sababu ni kani, lakini kile ambacho sisi kama familia tunaamini ni kwamba ilikuwa ni kifo cha dada yetu, ilikuwa ni kifo cha kushtukia. Maana alitoka tu akienda kushuhudia ni kwa nini wanapikana, na kwa hiyo harakati ya kwenda kumwangalia ili amsaidie mkewe, ndipo jamaa alitokezea na bunduki na akampiga risasi kwa kiuno, kwa mkono ambao katokezea kwa kifua na ikamuua hapo.